ni mtoto wa Mona Lisa, amefanya mashup ya kwake Joel Lwaga, lakini pia ukaangalia nyingine tena hapa ya kwake Mariam Pepela kama sijakosea. Hawa ni vijana ambao kiukweli wanafanya vizuri. Wananipa muda mzuri wa kuzungumza tena hapa na Dr. Eli. Lakini kabla ya kuzungumza, Dr. karibu kwanza. Asante brother. Karibu sana. Asante sana. Ninaamini wiki yako ilienda vizuri sana. Kabisa, namshukuru Mungu. Mungu amekuwa ni mwema sana. Amina. Leo naona kama kiti chako kimepanda juu au ni mimi? Sijui. Mpangaje. Yeah, I don't know, lakini naona tu kama kama umenizidi, I don't know. Haiwezekani. Wewe ni mrefu zaidi. Haya. Kubwa ni kwamba wiki iliyopita daktari alinicheki hapa. Tukao tunaongea na daktari hapa. Mnajua watazamaji wa Klaus, kimsingi ni kwamba dokta kuwahi kuwepo kwenye social media. Ni kweli niko sahihi kwenye hilo dokta? Personally. Hapana. Hukuwahi kuwepo. Kwa maana ya kwamba sio kwenye Facebook, sio kwenye Instagram, hukuwahi kuwepo. Mwenyewe hapana. Kabisa. Lakini tapeli mmoja asiyejulikana jina wala nini akafungua account fake kwenye Instagram, akaandika kwa jina la Dr. Heli. Naomba Jose mwana hapa unisaidie isani ile yenye kitiki cha blue. Ile ndo account fake ambayo ilifunguliwa kwenye Instagram na ina followers kadhaa. Yes, hiyo hapo unaiona kwenye screen yako. Hiyo ndo account fake ya kwake Dr. Eli. Ezra, kama ungetufanyia hisani hapa kidogo hapa tukae na sisi tuweze kuona vizuri kwa uzuri hapa. Hiyo ni account fake ya iliyofunguliwa Dr. Eli. Na kiukweli dokta ina hebu labda kwa kifupi tuseme maki sile muda wako hapa na ngala muda wako nisingekuwa na ula. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chemoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Well, kulingana na maelezo ya brother Jimmy, yes. Kuna ndugu anaonyesha nia sio mbaya. So far. Lakini sio sawa kwa sababu mimi sijui. Ile account ambao ameonyesha kwenye screen pale. Ile pale. Nilimuandikia pia tulimuandikia message. Tulimuandikia message kwamba ajitahidi kututafuta kabla. Okay. Ili tujue kama tunapangaje. Ndio. Kuna watu nawili kuwajali watu ambao wanafuata wanadhani mimi ndio naandika moja kwa moja. Na yeye anachukua mafundisho tunaofundisha hapa, anayaandika kidogo na anapost. Lakini sio sisi directly, sio mimi naandika moja kwa moja. Kwa hiyo watu wanamfuata kama 1221, ni watu wengi. Yeah, so kwa kuwajali watu amewafollow watu nane tu, na watu wanane nao wafollow wewe upo. Yes. Arish Kapiga yupo, Lilian Mwacha na Sam Sasali ambao unawatambua. Yes. Yeah, yes. So sio kama unatusikiliza sasa hivi na tutizama, si kwamba nasisitiza kwa ndugu, kama unatutizama sio kwamba tunakuchukulia vibaya, lakini tungalipenda kukufahamu kwani nia yako sio mbaya. Unaandika vizuri kutoka mafundisho kwa mafundisho haya, lakini na sisi inabidi tujue, kwa sababu ukitumia jina langu alafu mimi mwenyewe sijui unaandika nini. Kwani mimi nikiandika itaandikwa tofauti. Siwezi kuandika exactly kama niliongea hapa. Kwani nitakuwa na waajali zaidi, au kama una nia njema ututafute. Utuambie. Ila kwa ndugu watazamaji, tutalazimika kufungua sasa account ya Instagram. I think. Yes. Kuna ulazima tutakuja kutengeneza account ili ndugu msibaki pia mnakosa ujumbe. Kila leo tutakuwa tunawapostia kwa kadri Bwana atakavyotuwezesha. Lakini tutawatangazia, ila account ile sio ya kwangu, mimi siko active. Manake kwenye Instagram sipo kuandika. Kwa hiyo tunapatikana hapa kwa sasa na YouTube. Lakini baadaye tutatengeneza account ya Instagram. Na tutatangaza rasmi. Na ndugu uliye kuwa na nia njema ya kufanya hivyo, utufahamishe mapema ili tujue tunafanyaje, kwani chochote unachokiandika pale kina ni engage mimi. Na twakusii. Na ndugu wafuasi, tuwaomba mtu hii radhi.
tutakuwa na akaunti ya Dr. Eli very soon, ili wanifundishe kwanza nafanyaje kazi hiyo Instagram, alafu ndio nitaanza kuitumia kwa sababu sizani kama itakuwa impossible. Yeah. Karibu. So, tuachane na mambo yale. Yes. Ndugu mtazamaji, kumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunaongelea mnuso kama kigezo maalum ya kiakili katika maisha ya mwanadamu. Basically, ni nieti kwani ni katikati. Nafsi anakaa kati. Anakaa anapishanisha mtu na roho yake, ya anakaa kati. Fikra na mwili, nafsi bado yuko kati. Element ya kati kama tunavyoona mkono, nafsi yuko hapa. Nafsi yuko hapa. Na kiinjili, katika ufunuo wa mkono, nafsi ndiye injili. Mwinjilisti. Mtume huyu, nabii ye huyu, anasema asema Bwana, mwinjilisti huyu ambaye anatoka kwenye mwili, ukiona na wazidi wote urefu, yeye anatoka nje ili aeneze habari njema. Na mchungaji yuko hapa ambako unavaga pete pia ya agano ya ndoa, na mwalimu yuko hapa ambaye analeta details ndogo ndogo, ni fupi fupi za ujuzi na fahamu. Yeye yuko hapa, mtume ni huyu anayewagusa wote kiurahisi na yeye asiumie. Ndio maana kanisa ni la kitume pia. So mwinjilisti anatoka kwenye mwili kidogo, huyu hapa anatoka kwenye mwili kidogo, habari njema, ndiye anatangaza habari njema. Amekaa mkao wa nafsi, kwani kuna mtu, kuna roho, kuna nafsi, kuna fikra, kuna mwili. Mwinjilisti anakaa kati, yeye ndiye anayewakilisha hapa haswa. Kwa hiyo nafsi asipokuwa na ubora wake, hata hiyo kelele tunaopiga ya ufalme wa mbinguni, nitaenda ufalme wa mbinguni umilele, hakuna tena. Kwa sababu pasipo na nafsi katika uchanya wake, hakuna karma inayoendelezwa umilele. Are we together? Kwa hiyo nafsi anakaa mkao kama mwinjilisti, ndiye anayetangaza habari njema. Na katika huduma hiyo ya nafsi kuna kipaji kikubwa sana cha uponyaji, kipaji kikubwa zaidi cha uokovu. Pumzi, ndugu mtazamaji, hewa tunaonusa na kadhalika ni symbolic, ni kama ishara tu, lakini ni fundisho kubwa kwetu tukielewa kwamba uhai wetu umekaa hapo. Na tulisema ili ubora wake uwe thabiti ni furaha inahitajika. Tunaongelea furaha kama neno tu, na watu wengine tunadhani furaha ni kucheka, ni kicheko. Wengine tunadhani furaha ni wakati una pesa. Furaha labda wakati una relax, una cha kufanya, unafanyiwa kila kitu, ndio furaha. Ndugu zangu, leo tujikite kutoa maelezo na maelekezo kidogo ili tupate picha thabiti. Tukielewa kwamba mtu mwenye furaha ndiye ambaye anarithi ufalme wa mbinguni. Mtu mwenye furaha ndiye aliyejaa pumzi chanya, ndiye aliyejaa uzima na umilele wake. Uhai wake unaashiria utele na ubora wa maisha. Na hali hiyo ina control mitazamo yetu ya kifikra. Mwenye furaha hawezi kuumwa ugonjwa wa stress. Mwenye furaha hawezi akawa na pressure, blood pressure. Hawezi akawa na masuala ya BP. Mwenye furaha hawezi akawa na magonjwa ovyo ovyo. Mwenye furaha hawezi akawa bipolar. Mwenye furaha hawezi akaongelewa kwamba ana trauma ya aina yoyote ile. Ina maana furaha ndicho kigezo kikuu cha kushikilia hata kinga. Kwa hiyo inakaa katika kitengo cha pumzi. Na tulivyoongelea furaha ilikuwa pana, na tukisema furaha mtu ataanza kujiuliza napataje furaha sasa? Hali yangu ni tete. Maisha yangu hayaeleweki, napataje furaha? Yes. Ndugu zangu, furaha ni hali iliyosababishwa na muhusika, sio zao la matokeo.
ni hali yeah. ambayo inasababishwa na mhusika yeah. sio zao la matokeo sio zao la matokeo Bwana Yesu msalabani alisema Baba wasamee wajui walitendalo hakuwa na hali ya kumsababishia furaha lakini bado alikuwa natenda kama mwenye furaha Stefano alipokuwa anapigwa mawe ili afe kwa sababu ya injili furaha aliyokuwa nayo alianza kuongelea Biblia na historia yake ya kale Israeli historia yake in detail akusikia tena maumivu ya mapigo kwa sababu ya furaha iliyojaa ndani mwake kuna element ndugu mtazamaji lakini kabla ya yote brothers Jimmy tunaomba utusomee mstari wa 17 sura ya 14 kitabu cha Warumi Warumi 14 mstari wa 17 mstari wa 17 thank you okay Warumi 14 mstari wa 17 maandiko yanasema hivi maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Elementi tatu zinasemaje? Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa bali ni haki na haki, amani, amani na furaha na furaha katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, tulisema dunia hii inaendelezwa inaendeshwa na vigezo vitatu. Ufalme wa Mungu pia ni vigezo vitatu. Kuna furaha taja vizuri okay sawa haki amani na furaha yes. katika Roho Mtakatifu kuna haki kuna amani na furaha ndivyo vigezo vinavyoendesha ufalme wa Mungu na tunapoongelea ufalme wa Mungu ni tofauti na ufalme wa mbinguni ufalme wa mbinguni brother Jimmy ndugu mtazamaji ufalme wa mbinguni ni umilele ule maisha ya milele na sekta yake sekta ya maisha ya umilele ufalme wa mbinguni ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu ambao hausubiri hadi twende katika ufalme wa milele utawala wa Mungu unahitajika sasa hivi kwani ndio funguo sawa asiye na ufalme wa Mungu aingii ufalme wa milele ufalme wa mbinguni asiye na ufalme wa Mungu ndani mwake atarithi ufalme wa mbinguni ambao ni wa milele yeah tunaposema ufalme wa mbinguni na ufalme wa Mungu ni tofauti ufalme wa Mungu unafungua kwani utawala wake ukikamilika katika maisha ya mtu mtu amepewa kii ya kuingia katika ufalme wa mbinguni ambako ataishi milele sasa Yesu alipokuwa anatufundisha kusali alisema baba yetu uliye mbinguni msalipo mseme baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe ufalme wako uje sio ufalme wa mbinguni ufalme wako uje mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuja kutuhimiza sisi kuishi maisha kama yalivyo mbinguni na ukiwa tayari hivyo una pass umepewa ruhusa ya kuishi milele Watu wote ambao wana ufalme wa Mungu ndani mwao ndio waliookoka. Sio wanaokwenda moskitini, sio wanaokwenda kanisani, sio wanaokwenda kwenye sinagogi. Waliookoka ni wenye waliojaa ufalme wa Mungu ndani mwao. Kwa lugha nyingine utawala wa Mungu ndani mwao. Na bayana kwa kuidhinisha hiyo bayana ya ufalme wa Mungu maishani mwa mtu ni uwepo wa haki, amani na furaha. Hakuna haja ya kusubiri hukumu siku ya mwisho. Mtu yeyote ambaye hana haki, hana amani, hana furaha, ufalme wa Mungu haupo maishani mwako. Kwa hiyo wewe utapita na dunia hii, ukifa kuisha. Mwili ukifa tu kuisha. Ndio jehanamu yako inaanza. Siku nyingine tutakuja kuongelea reality ya purgatory and so on na ushuhuda mbalimbali lakini leo tukae hapa hapa tukiwa tunaongelea vigezo hivyo ndugu leo unapata picha uwe muhubiri uende kanisani moskitini au la uende sinagogi au la uwe na hali yoyote ile vigezo hivyo vitatu visipokuwepo maishani mwako ufalme wa mbinguni utauona kamwe
na umilele haumo ndani mwako. Yeyote ambaye ana umilele ndani mwake, ufalme wa Mungu umemjaa, kwa maana ya haki, amani na furaha. Vigezo hivyo visichezewe na wewe. Na leo tunaifafanua kidogo ili upate picha kuelewa unakwendaje. Ibrahimu aligusa kigezo chenyewe kinachosisimua furaha, kinachotengeneza furaha. Kwani kigezo hicho kinaongelewa kila leo, lakini hatuelewi matumizi yake. Kigezo chenyewe kinatumiwa vibaya kiasi cha kwamba hadi shetani macho yake yako pale pale. Tunapomuita ibilisi, shetani, shetani aje kutafuta mali maishani mwa mtu. Unapiga goti, unafunga chakula, eti mali yangu shetani ametukua. Ndugu zangu, shetani alimpropose Yesu, akamwambia Yesu mwana wa Mungu kwamba mali yote unaona hiyo ukiniabudu tu, ukinipigia goti nakupa. Na maana shetani is not after mali yetu. Mali gani tunaongelea? Asilimia kubwa ya watu ambao wanahesabika matajiri wakubwa hawamjui Mungu, hawana muda wa kuhangaika Mungu ni nani. Ina maana shetani anawawezesha pia watu wake in terms of kipato tunachoongelea sisi. Shetani alimuonyesha Yesu kabisa kwamba nina mali, ukiniabudu nakupa. You see? Yeah. So tuondoke na sekta hiyo. Na bahati mbaya ujumbe unavyotambulishwa leo kana kwamba Mungu anatuita twende kupokea mali. Mungu anatuita ili tumrudie. Tukimrudia tunakuwa miliki. Kama shetani ameshikilia mali, wewe ukiwa na ufalme wa Mungu, shetani yuko chini yako. Kwa hiyo mali yote utakuwa na access nayo. Ndicho kinachotokea. Utakuwa miliki. Yes. Hadi shetani yuko chini yako. Yeah. Kwani ukibeba ufalme wa Mungu, shetani anakuona kama Mungu. Na hii iko kwa watu wote. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mbudha, kwa watu wote. Mkristo ni nani? Muislamu ni nani? Hiyo umeuliza swali. Mkristo ni nani? Muislamu ni nani? Mungu atambui majina yale. Okay. Majina yale ni siasa tu ya dunia sisi wenyewe tumetengeneza ili tupate watu tuweze kuwacontrol, kuwaendesha wawe orderly established. Lakini Mwenyezi Mungu anavyotuangalia, anatuangalia watu wake, ametumba kwa sura mfano wake, atuangalie Mkristo, atuangalie Muislamu, Budisti, atuangalie Muhindu, Mungu atuangalie hivyo. Mungu haswa anatuangalia kama viumbe vyake vya sura na mfano wake, we created equal. Dini inatusambaratisha. Mungu aliatuumba kwa intent hiyo. Ukitaja Mkristo, manake yuko tofauti na Muislamu. Ukisema Muislamu yuko tofauti na Muhindu, yuko tofauti na mtu wa Muyahudi. Tofauti zile zinazoingia pale kwa Mungu haisabiki. Muumini yeyote wa Mungu anayemsema Mungu vyema, unaelewa tunayoyasema hapa. Mtuie radhi ndugu mtazamaji. Tunatangaza kweli. Ili tubaki katika haki, amani na furaha. Hivyo vigezo vya dini vinavyotupatia majina vinatutenganisha. Kwenda kusali msikitini sio mbaya. Kwenda kusali kanisani sio mbaya. Kwenda sinagogi sio mbaya. Lakini anayekwenda sinagogi asimhukumu anayekwenda kanisani. Na anayekwenda kanisani asimhukumu anayekwenda msikitini. Wote tunakiri tunakwenda kwa Mungu. Na Mungu mwenyewe tunayemkiri leo tunapata jina lake. Kama utakuwa mbishi, ni mapendekezo tu, uta verify ili uhakiki pia na wewe. Ibrahimu alitumia kigezo hicho. Ndugu mtatuia radhi, brother Jimmy, nilivyokuuliza unaposema majina yale, ya tuko hapa kwa sababu ya dini. Yaani tunawajenga watu. You see that? Yeah. So kuna watu wataingia ufalme wa mbinguni wameokoka, lakini hajawahi kwenda kanisani, hajakwenda msikitini, hajakwenda sinagogi, lakini ameokoka. It's true. Uokovu unaashiriwa na vigezo vitatu: aliyeokoka na haki, aliyeokoka na amani, aliyeokoka na furaha. Ukiwa na vigezo hivyo vitatu, umeokoka. Sasa tuna ndio salvage plan of God. Lakini ruhusa ni sisi ndio tunaruhusu. Are we there? Yes. So now Ibrahimu aliitwa baba wa nini? Wa imani. Imani ndicho kigezo kikuu.
mwenye furani, mwenye imani. Mm. Katika vigezo vitatu hivyo, kigezo kilichotangulizwa kutajwa na ufunuo wa Paulo ni haki. Haki. Haki ni bayana ya imani. Ya imani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo ya tarajiwayo, wa Ibrania 11. Mm. Mwenye uhakika ndiye mwenye haki. Mm. Mwenye haki ni yule asiye na hatia. Manake ana papara papara. Alopoki lopoki. Ana jazba. Ukijua gari lako umelipaki wapi. Unapotoka ulipokwenda kushughulika, utakwenda kupanda kwenye gari lako bila kugombeza watu. Ukijua ni haki yako, utakuwa na hatia. Utakuwa na papara papara, utakuwa na ugomvi. Utawagombeza watu kwa sababu ya haki yako. Ukijua ni haki yako. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, Mungu tunayeongelea kila leo ni imani. Wachaga mwite Rua, wengine mwite Imana, wengine waite Murungu wapare, wengine waite huko Katonda, kama Katonda, wengine madina yote naoleta ile. Ni sifa ambazo watu walitambua kwao wamuite nani na wanamuita na maana kwa maana gani. Waarabu wanasema Allah, waingereza wanasema God, wa Nigeria wanamuita Chineke and so on. So wa Faransa wanasema Dieu. Madina yote yale ni madina watu waliweka ili wa refer na supreme being. Lakini definition ya Mungu, maana ya Mungu haswa ni imani. Ilikuwa karibu sana na kiha, imana. Ilikuwa karibu sana, lakini madina yote yale yako irrelevant. Ndio maana ugomvi unakwenda. Kila mmoja anataka Mungu aitwe kwa jina ya lugha fulani. Ndugu, tuache na tamaduni. Mungu hayuko kwenye tamaduni zetu. Tamaduni ni kama kabila zetu. Mungu sio Mchaga, Mungu sio Mpare, Mungu sio Muha, Mungu sio Muhaya. Mungu sio Marekani, Mungu sio Mtanzania. Mungu ni wa sisi sote. Kwa hiyo imani ndio ina define Mungu. Ndio maana imeandikwa pia tumeokolewa kwa neema kupitia imani. Imani. Kila mmoja katika dunia hii, mlivyokusanyika moskitini, mlivyokusanyika kanisani, mnavyokusanyika katika kikundi, tunatofautiana kwa imani tu. Tofauti ya watu ni imani yao. Imani ndio inayotengeneza haki. Imani ndio inayotengeneza uhakika. Mwenye imani ana uhakika kwamba atengenezi ufeki. UN ilitengenezwa, Umoja wa Mataifa, kwa ajili ya ushirikiano, umoja pamoja na kutunza amani. Lakini hakuna ushirikiano wa maana, hakuna amani. Kwa sababu vigezo hivyo sio vya kidunia, ni vigezo vya kimungu. Vigezo vya kimungu. Tuna mahakama, tuna nini, lakini TAKUKURU muhimu. Kwa sababu rushwa inatembea kwa kasi zaidi ya haki. Hata kwa wale ambao tunajidai tunakema haki, tunaona hali hiyo inakwenda hadi kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye familia. Mtu anasema mume ananionea sana, huyo mke ananitesa. Sasa kama anakutesa yeye, na maana wewe una haki, kwa nini una amani? Kwani vigezo hivyo vitatu havitenganishwi? Mwenye haki ana amani, mwenye amani ana furaha. Mwenzako amekuchiti, amechiti kwenye mahusiano, anakuchitia yeye. Mniwe radhi kwa Kiingereza, Kiswahili, Kiswanglish. Amekuchitia, anakuibia yeye. Wewe hujamuibia. Sasa kwa nini una amani? Kila ukimwona anaanza kulia, unalalamika, unaninyanyasa kwenye katika nyumba hii, unanifanyia hiki na kile. Wewe kama una haki na vijue na amani. Ina maana wewe una matatizo katika reaction zako. Tunafunga ukurasa. Sitasema chochote, nifunge tu. Yes. Tutaendelea na kipengele hiki cha imani. Kwani imani ndio inashikilia furaha. Na Mungu anatambulika maishani mwa mtu kwa imani yako.
imani yako ndio inamfanya Mungu awe Mungu. Hmm. Bila imani yako Mungu awe Mungu. Hmm. Na ndicho kigezo kinacho control furaha. Mwenye furaha ni mwenye imani tu. Next week panapo majaliwa tutaweka msitizo hapo, tuta elaborate in detail ili tupate picha kamilifu. Hmm. Kumbuka ndugu mtazamaji, Mungu ni imani yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alijitambulisha hivyo yeye mwenyewe kwa Musa. Ametaja watu watatu. Kwa lugha nyepesi, mimi ndimi imani ya Ibrahimu, imani ya Isaka na imani yake Yakobo. Lakini alionyesha tetragram, Musa aliona jina lile consonant nne aisomeki. Ndio waliamua tu waisome Yawe. Lakini Mungu haswa ni imani. Tutaendelea next week panapo majaliwa ili tuele, tu link imani yetu inavyotengeneza haki, amani, furaha. Kwani pasipo imani, amani haiongelewi wala haifikiki. Bwana kubariki. Bwana Mungu ibariki Afrika, bariki Tanzania na uongozi wetu na mchakato huo unaoendelea wa uchaguzi upite kwa amani, wateule wako wainuliwe na wewe na kuendeleza gurudumu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpenzi. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. Naomba ni kuache na mstari ama andiko ambayo tulisoma wakati natufundisha hapa. Kumbuka ni 14 mstari wa 17. Soma kwa wakati wako. Lakini katika hayo yote, Mungu hapokei rushwa. Naomba ni mlete kwako Godi, Goodluck Gozbert akisema Mungu hapokei rushwa. Lakini andiko ninalokuacha nalo ni kutoka kwenye Warumi 14 mstari wa 17. Vigezo vitatu natakuwa uwe navyo: haki, amani na furaha. Mungu akubariki.